In Kiambu County, police are investigating an incident where a man was found dead in his house in Ting’ang’a Village after allegedly consuming illicit liquor. Residents are calling on the government to step up the fight against illicit brews, drug and substance abuse, saying the incident is the fifth that has occurred in the area within one month. Brother, it really pains, and it's really painful. Na sasa ile kitu tukitaka serikali ichukulie hao watu hatua kali kabisa. Simply because wao wanajitajirisha na sisi tunaendelea kufifia. Simply because sisi tunabaki na jukumu, akona bibi, akona mtoto. We'll take care of those people now. Serikali pia ijaribu vile iwezavyo, regardless of these people, whomever they are, wachukuliwe hatua kali kabisa. Tusahii napelekwa na pikipiki, vikapu. Sasa hata kama ni kufunga ba, hiyo haisaidii sana.